Uhali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel yangu ya Fema Love Media. Hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika Mashariki na Afrika nzima zinapotukia. Haya shabiki wangu, kama ni mgeni hapa, usisahau kuibonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kisha bonyeza alama ya kengele, ndipo siweze kupata video zangu kila wakati ambapo ndazikuwa na upload. Aya shabiki wangu, kama ni mwenyeji, karibu sana. Comment, like and na kushare video hii. Aya shabiki wangu, leo tunaenda kuongelea wimbo mpya ambao Aslay ameweza kutoa ambao unasema Sikuachi. Wimbo huu Aslay aliweza kutoa na umekuwa ukifanya vizuri. Ni audio kwa sasa, hakuna video, lakini wimbo unafanya vizuri. Tukumbuke Aslay ni nani kwanza. Aslay ni msanii wa kibongo flavor kutoka kule nchini Tanzania, ambaye alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu, lakini hata baada ya kurejea amekuwa akitoa nyimbo baada ya nyingine, akimshirikisha Harmonize na wazani wengine, na nyimbo hizo zimekuwa zinafanya vizuri sana pale kwa vyombo, kwa mitandao ya kijamii. Ukiangalia pale YouTube, wimbo wa Aslay ameutoa juu sana, Simuache ama sema Sikuache. Wimbo huo anaongelea pale ambapo mwanaume aliweza kumwacha mwanamke na yeye akaanza kumpata. Hata baada ya kumpata, watu labda wanamshawizi aweze kumwacha ama wanafikiria atamwacha pia, but yeye anasema kwamba hamwachi, kwa sababu pale ndipo amepata kile ambacho alikuwa anakitafuta. Amepata mapenzi, amepata raha, amepata amani katika huyo mwanamke, kwa hivyo hamwachi. Kwa hivyo shabiki wangu, kama unavyojua Aslay umemkuwa mkimjua kwa muda mrefu, ni mtu ambaye amekuwa akifanya muziki mzuri akiwa peke yake, lakini baada ya kunyamaza muda mrefu aliweza kujiunga na Rock Africa, alikuwa ni management, alafu akajiunga pia na label nyingine hapo hivyo ambayo inaitwa Sona. Asha bikon, kama unamjua Aslay, unajua kwamba ni mtu ambaye akitoa wimbo, hata akitoa peke yake bila kuwashirikisha wazani wengine, nyimbo zake huwa zinafanya vizuri sana. Hii ni kwa sababu inaonyesha kwamba Aslay kwa kweli ana kipaji sana cha uimbaji, na si mtu wa kulazimisha kipaji, bali kipaji anacho cha kuimba. Haya, wimbo huu umetoka na uko pale YouTube. Fikeni pale kwa YouTube channel ya Aslay, msearch mwombe wimbo ni kwa Sikuachi. Na wimbo unafanya vizuri, ni wimbo mtamu, wimbo wenye maadili, wimbo ambao unafunza watu vizuri sana katika masuala ya kimuziki na masuala ya kijamii haswa. Mashabiki wangu, ni hayo tu kwa leo. Kumbuka kwamba mnifuatilie pale vyombo, sema mitandao ya kijamii, pale Facebook ni jina la Fema Love, TikTok ni jina Bosibori 46, pale Twitter ni Fema Love na Instagram pia ni Fema Love. Pia msubscribe kwa channel hii, unapata kwamba watu wengi wanatazama bila kusubscribe. Subscribe.